Taifa umoja. Wah, ndio kwa Pastor John. Sawa sawa. Hawa ni Sunday School ya umoja. Walikuwa na kawimbo lakini sasa time ndio. Haya. Asante. Anasema nikimaliza college hii maneno na mimi nitakuwa hapo tu. 2 meters, hey. 2 meters apart ndio ziende. Sawa sawa. Tuendelee kupiana zawadi zetu. Tuendelee kupiana zawadi. Nyanya ndio huyu. The only nyanya amebaki. Eh. Hey. Nyanya yetu huyu anasema hongera shemegi kanitunzie dadangu na kala taamini vidangala lakini na shukuru na mvera kamare nikiza kukora vai nazi na kila kitu. Haya. Haya. Nyanya yuko hapo. Nasema lakini kinotikia kuhutra mtunga kinoingia kutia nyama. Mutele. Okay. Tove tuwe kare. Ah good good good. Haya. Sawa. Haya. Haya, hii asanteni. Asante. Tuangalie kule ndio tupigwe picha. Tuangalie kule ndio tupigwe picha. Huko. Haya, tushike hizi zawadi upande huu. Upande huu. Eh. Haya. Ndio. Anasema Lucy, hii uteo ni wa kupepeta. Yale maneno mabaya unaweka kando. Yale ya kujenga boma unachukua ndani. Hiyo ndio maneno nimeambiwa hapo. Kati wa kunyotolera mtunga, yuno manaje kabare kunyotola mtunga. Ah. Zile kucha sisa kudondoa tijijiswenya na kahiu salamu ushira kravai hakuna kitu kama hiyo. Haya. Tunataka kupeana zawadi zetu, tupeane zawadi zetu tafadhali. Hatutaki kufungia mtu nje. Huko upande wa kanisa bado tuna subiri reverend kulingana na vile nimeelezewa. Hatutaki kufungia mtu nje. Wakati tukisubiri huku pengine niulize tu wale wanasafu high table tuwapatie chakula maharusi basi wakati wowote. Oh, haya. Naona the Ronald Mshengas wako hapa. Sasa bango hawa ni shemegi zako. Uangalie vizuri sana. Wengine wanaka urabai urabai hapa maana huanzi wewe. Hawa walitangulia huko. Hapo kuna Aunt Josephine, kuna Aunt Elizabeth, kuna Aunt Rachel. Wote hawa ni shemegi zako. Wamekutunuku wanasema hongera Lucy kwa kupata kijana mtanashati. 2022 takuwa waziri katika serikali ya Kwale. Tutaki kufungia mtu nje. Haya. Bahasha. We. Mama. Village chairman. Maendeleo yote yako na huyu mama. Huyu ndio alimdhamini huyu kuwa treasurer. Sasa mambo yote yako hapa. Sasa hii habari inafika kwa mvuri ya direct. Haya, na ofisi naona inakuja hapa. We. Sasa pale lazima nipeane nafasi ya kuongea kidogo. Lazima nipeane nafasi ya kuongea kidogo. Haya, wacha nipeane nafasi hii kwa sababu Lucy alikuwa ni mwana maendeleo. Yeye alikuwa anajihusisha na maendeleo ya jamii katika nyanja mbalimbali. Ningependa kumtunuku ama nimpeane kipaza sauti mmoja akaweze kuongea jinsi walivyokuwa wakiwa naye ndio sijui ataendelea kuwa mwanachama.